Charamila. Hey. Waanza ni kupongezi. Chante, asante. Niko hapa enjia yenu ni na hey. Wiki ya tatu. Ah, chama. Nimekutana na dereva uko vizuri. Chante, asante. Funga mkanda. Sawa, sawa. Tairi nzuri. Natunza gari sana. Kwa unakutana na gari imetoka mwaka jana lakini na matatizo mengi. Ya, ni kweli magari ya vijana ayo. Naangalia breki. Siko vizuri. Chante sana. Kila kitu kiko vizuri. Hamiko vizuri kabisa. Ya. Na una miaka mingapi ya kuendesha gari? Ah, na miaka 35. Ya. Unaona hata speed yako unavokuja. Ya. Hongera sana. Mimi nikupongeze sana. Ah, nashukuru sana. Aisee, hongereni sana. Safi, sawa. Natamani sisi kama jeshi kukuta madereva wote. Wanatambua sheria za barabarani? Sawa. Lakini wanajitambua wao. Ukiwa dereva? Ya. Professional. Ya. Unakuwa unaendesha gari 3 mpaka 5. Unasema? Kama gari ya nyuma yako? Eh. Gari ya mbele yako na za pembeni. Ah, mimi kwa utu uzima wangu. Hey. Ah, mimi gari naendesha ni hii tu moja. Hii moja tu. Baba anakusimulia sheria dadi. Anakusimulia mambo ya sheria. Sasa sheria wakati niko kwenye gari moja. Sheria ina sheria inasema. Niendeshe gari moja. Mimi kioo. Sawa. Unaangalia gari la mbele. Hii side mirror ya ndani na hichi kioo unaangalia gari ya mbele. Sasa sisi kama jeshi tunakuambia unakuwa unaendesha kama magari matatu. Mimi siendeshi gari tatu, mimi naendesha hii tu, hii gari yangu. Dadi dadi ndio anakusimulia kanuni za kiusalama tu. Yaani kanuni za usalama barabarani. Ah, lakini mimi naendesha gari gapi hapa? Si moja. Kama mwenzako akipiga brake mbele haraka uwezo kamaona. Ah, na mimi nashika brake kwa haraka. Unakuwa umeendesha na ile ya mbele kwa sababu umeiona. Ah, mimi sifikiri huko. Sawa. Mimi siwezi kushindana na wewe. Sawa, sawa. Eh. Nashukuru sana basi. Sasa tuongee vizuri. Mimi niko barabarani, najua unakosa huko vizuri. Lakini kwa jua linalowaka, nisaidia tu maji tu akunywe kidogo ndugu yangu. Maji. Maji ya kunywa kidogo. Baba, ah, yani manake jiongeze ile. Kwani zile change change na mtoe tu nani tuondoke badali. Nisema naomba maji ya kunywa kidogo. Ah, okay. Hey, sawa. Hey. Lakini dadi alikuwa na sawa. Alikuwa na maji. Eh, jua kari ameomba maji kidogo. Ya nini haya baba? Ah, ulisema unaomba maji kidogo. Sisi tulikuwa tumetokea shamba tulikuwa na maji hayo kidogo. Eh. Kwani wewe unakaa wapi bwana? Eh? Wewe unakaa wapi? Si niko Kigamboni huko. Unakuuliza maji sina maana ya maji haya. Ah ah, wewe mniambie jero jua kali. Si umesema jua kali? Jua kali nipate maji kidogo. Eh, ndio hayo hapo maji. Ndio hayo maji. Nyumbani shemeji yako maji kidogo apate. Ndio hayo hapo maji. Kijana. Ongea na mzee wako kidogo. Maji mtu anaposema maji ya kunywa mueleweshe maana yake ni nini? Dadi. Mbongo wake ungamwe. Dadi, ndio taratibu zao wanataka pakee kidogo. Ah, eno, wewe wewe. Amesema anahitaji maji kidogo. Baba yani uko. Ah, waongee. Wewe juu nitakushusha. Nitakushusha. Sio mambo mengi. Sikiliza baba. Awacha gari yako nene. Baba waongee. Waongee tumalizane nao. Naomba glasi yangu. Eh, sawa. Sawa. Eh. Sawa. Kichwa kizito kongamwe. Ah, umeomba maji. Unangamua mambo kwa utaratibu sana. Sawa. Sumeomba maji. Maji ya kunywa sio haya. Kumbe nini sasa?